wacha nichukue nafasi hii nimkaribishe naibu wangu wa rais anaitwa Rigathi Gachagua awasalimie. Yatika mjambo. Ndiye huyu mimi ndio Rigiji. Nimefika hapa Migori. Mumenikaribisha. Sisi tumekuja hapa na rais kwa baba ya maendeleo. Na tuko hapa katika kaunti ya Migori na Hobabe na Siaya na Kisumu siku ine kupanga mambo ya maendeleo. Kwa sababu jana tumepaliza kupanga mambo ya siasa. Yule mzee wetu baba mwenyewe tumepanga siasa yake aende Afrika akuwe mkubwa wetu. Si mlituona pale jana? Mlituona tukimpigia debe? Si huyo mzee aende Afrika atuongoze? Kwa hivyo mimi nimeshukuru sana watu ya Nyatike. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi niko hapa na deputy wangu awasalimie. Nyatike mjambo. Jodhuru wa nje. Jodhuru wa umo. Muko salama? Mumefurahi kuona kiongozi wetu? Sisi tumekuja hapa Nyatike mambo ya maendeleo. Na tuko hapa Nyanza siku ine mambo ya maendeleo. Kwa sababu mambo ya siasa ya baba tumemaliza kupanga jana. Muliona kwa TV? Muliona kwa TV? Muliona Museveni alikuwa pale? Mukaona mama Sulu alikuwa pale? Rigiji mlimuona hapo hapo kumuona? Mlimuona hapo kumuona? Sasa sisi rais amepanga siasa ya baba. Huyu baba ameumia siku mingi, tumemtafutia heshima aende apate kiti kubwa Afrika, akuwe mkubwa wetu atuongoze. Tunakubaliana? Sasa tusikizane zote turudi kwa maendeleo. Mlifurahi huyu John Badi kuingia kwa baraza mawaziri? Sasa nyinyi watu ya Nyanza, sasa mambo ya siasa yenu rais amepanga iko laini. Sasa kazi imebaki ni maendeleo. Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo ya Kenya? Asanteni sana, Mungu awabariki. Hapa niko na deputy wangu bwana Rigathi Gachagua awasalimie. Jodhuru wa umo. Hii ndio sura east. Hapa kwa huyu Junet Mohamed. Na hii kijana tulikuwa tusikizani. Lakini shida ilikuwa kidogo sana. Mimi nilikuwa nataka bosi yangu William Ruto akuwe rais. Yeye alikuwa nataka baba akuwe rais. Tukapitana kidogo. Lakini jana tumesuluhisha. William Ruto akuwe rais wa Kenya, baba akuwe kiongozi wa Afrika. Si sasa siyo ni game shot? Siyo ni game shot? Mliona hiyo sherehe jana? Mliona Rigiji ya mkumuona? Kiingereza mlisikia iko sawa sawa? Unajua huyu baba anahitaji Kiingereza ya kutosha. Kwa sababu unajua lazima tutafute kura kwa manchi zingi. Na kura ya Kenya ya Rais William Ruto, hata baba akitaka tumpe akae nayo, tuko tayari. Siyo iko sawa sawa? Mungetaka tutengeneza urafiki na nyinyi? Tutengeneza urafiki? Sasa nilale hapa ama niende nyumbani? Nilale hapa? Unajua sasa mimi ni mzee kidogo, siwezi lala tu namna hiyo. Mtapanga vile mtalala? Mnaelewa vile mimi nasema? Mnaelewa? Mtapanga vile mtalala? Nitamezana na baridi hapa? Mtanipangia? Asanteni sana, Mungu awabariki. Hapa niko na deputy wangu Rigathi Gachagua awasalimie. Migori. Migori. Ni nyinyi. Jodhuru wa mte. Jodhuru wa umo. Hamjambo. Rigiji mwenyewe amefika hapa Migori.
Unajua nimeleta salamu kutoka pale mlima Kenya. Sisi tumefika hapa na rais wetu kwa mambo ya maendeleo. Kwa sababu sasa ni wakati wa maendeleo. Mambo ya siasa tumepanga jana, tumekamilisha. Tumekubaliana Rais William Ruto aendelee na kazi hapa Kenya. Alafu mzee wetu baba mwenyewe wa Jacob akuwe kiongozi wetu wa bara la Afrika. Katika sherehe ya jana mliniona pale hamkuniona? Si nilikuwa pale? Nikitetea mzee. Nikisema anatosha. Nikusema ako na umaarufu. Nikusema ako na ujuzi. Mimi niko hapa kwa baba, tunamtetea baba. Na sisi na rais tumekubaliana tukiendelea kufanya kazi ya Kenya hapa, tumtafutie kura Afrika yote, aende atuongoze, atusimamie katika bara la Afrika. Kwa hivyo watu ya Migori, mngetaka nikuja tena? Ama mngetaka nilale hapa? Iko bahari ya kulala? Iko bahari ya kulala? Si mnajua mimi ni mzee kidogo. Sasa nitalala namna gani? Eh? Nitalala namna gani? Mtapanga vile mtalala? Mtapanga? Asante sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Asante sana. Si hii, mimi nimekuja na deputy wangu awasalimie. Watu wa Jamanja, mjambo. Amjambo tena. Uko salama? Ndio Kuria East. Kwa mheshimiwa Kitayama. Hapo hapo kuanguka, mlichagua mtu ya maana sana. Na tunafurahia kazi yake tukiwa na rais. Tumefika hapa Kuria East tukiwa na rais kwa mambo ya maendeleo. Kwa sababu mheshimiwa rais, hao watu ya Kuria East waangwana. Siku mimi na wewe tulikuwa chini kabisa, hao walitushikilia na maombi na kura zao. Sio ni ukweli? Na hao watu rais pia naona wako chini kidogo, mambo ya barabara, mambo ya maji, mambo ya stima, pia ni haki tuwashikilie. Si ni vizuri mshikiliwe? Kwa sababu nyinyi mlitushikilia tukiwa chini, na nyinyi kwa sababu mko chini kidogo, rais akituongoza tushikilie watu ya Kuria East kwa mambo ya barabara, kwa mambo ya maji, kwa mambo ya stima. Tumekubaliana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much.